Hebu fikiria. Tangu mama anapata matatizo, mama anaugua, mpaka mama anafariki, hukuwahi kuonekana. Mama yangu alijitoa kiasi kikubwa sana juu yako. Alithubutu kugombana na familia yake kwa sababu yako. Hivi wewe ni binadamu gani ambaye hauna hata chembe ya wema? Tudo mwanangu, haya mambo si ya kuzungumza hapa nje. Ni kama unanifedhesha, unanidhalilisha mbele za watu hapa. Tuingie ndani tuzungumze, tuweke sawa mambo. Kwa nini lakini? Kama ungehitaji tuzungumze ndani ya mambo, basi usingeyafanya hayo ambayo umeyafanya. Hebu tafadhali usifikie huko bwana. Hata mimi pia naniuma kuona mke wangu amekufa. Hata mimi naniuma, si kama napenda. Lakini haya ambayo mimi nimekosea, nisamee, tuweke sawa tuyamalize. Kumbuka mimi baba yako. Ishi hapo hapo. Wewe huwezi kuwa baba yangu mimi. Tena labda nikwambie kitu kimoja. Sihitaji nikuvunjie heshima. Na ukitaka nikuvunjie heshima kweli nitakuvunjia heshima. Nisubiri. Migilani, unapeleka mbona kwa hivyo? Nenda. Sasa kuja hapa kati hapa nyumbani kwangu. Nenda. Mtudo bwana, hebu nisikilize. Hicho ndio ambacho unastahili. Lakini si kuingia katika hii nyumba. Safari njema. Tudo, unanikosea babako, unanikosea unajua. Wewe kama ungekuwa kweli mimi ni mwanao au mimi ningekuwa wewe ni baba yangu, sidhani kama kwenye msiba wa mama yangu mpaka anapata matatizo mpaka anafariki usingeshindwa kuonekana. Hayo ni malipo ambayo ulikuwa unastahili. Lakini ungenisikiza japo angalau tu kidogo ujue nini mimi nimeshtuka kutoka kwenye msiba, kwa nini sikufika kwenye msiba, kwa nini yametokea haya. Ungenipa nafasi mimi angalau unielewe, unisikilize ukanielewa. Lakini sio hivyo ambavyo unavonihukumu kwa sasa. Uone kama unanipezesha mimi. Sasa mimi nitakwenda wapi? Nitaishi maisha gani? Unafikiri mimi simkumbuki mke wangu? Tafadhali naomba tuyamalize ya mambo mwanangu. Naomba mwanangu. Sio kuondoka na begi kama hivi. Nitachekwa huko mtaani. Nakuomba mwanangu. Naomba usiniite mwanao. Naitwa Tudo. Sawa. Nashukuru. Safari njema.
Niache. Hansi. Unasemaje? Kwa nini baby kila muda unakuwa una paniki? Kwa hiyo haya yote ambayo anafanya mwanao wewe unalizika nayo, si ndio? Hapana mpenzi wangu. Alafu nilishakwambia, huyu asikuumize kichwa. Huyu ni mtoto tu kwako. Tudo yule mtoto kiasi kwamba hajui nini anachokifanya kwangu mimi, si ndio? Anashinda mimi kuniheshimu. Atamruka mimi babake. Kwa hiyo inaonyesha wazi kama wewe na mwanao mnakaa mnashirikiana kupanga upumbavu ambao huyu mwanao ananifanyia. Sio maana yake? Kikweli hivi mimi nimechoka. Amunihitaji niishi katika nyumba yenu, mniambie. Nimechoka, sitaki. Kwa nini mnaniteza wao? Hansi, mimi nakujali na nakuheshimu pia. Lakini naomba univumilie. Naomba umsamee mtoto. Kila siku ya Mungu nakwambia mke wangu, kaa na mwanao, mrekebishe tabia yake. Unakaa unamachia. Leo hii anakuja kupepa mambo kama huu. Ananidharau mimi. Mimi kweli? Basi. Hii imezidi. Yaani hii imepitiliza. Siwezi kuvumilia dharau kama hii. Siwezi. Msamee mwanao. Mtu unaona kabisa yule ni mtu mzima, anajielewa, na muelekeza kwa faida yake. Anakuja mimi kunijibu jeuri. Alafu unakuja eti nimsamee yule mtoto. Kwa wewe ndio na tabia hizi unamfundisha, si ndio? Si ndio maana yake? Hapana. Sikia. Kama hamtaki niendelee kuishi kwenye nyumba yenu, kiasi nakwambia hii kauli. Mniambie, nimechoka, sitaki. Kaa naye mwanangu mwenyewe ongea naye vizuri. Nimechoka. Hansi baby. Hansi. Yule ndio ashakuwa baba yako. Basi mpe heshima zake kama baba. Tudo. Siku zote ukimuona mwanaume anatoka na kanga ya mama yako, basi jua huyu ndio baba yako mwanangu. Mpe heshima zake kama baba. Hivi, unajisikiaje mimi mama yako tangu amefariki marehemu baba yako? Niko peke yangu huko ndani. Uone kwamba nateseka mwanangu? Naomba ukubaliane na hili. Wewe ni kipenzi changu Tudo. Una haki ya kunielekeza kwa kila kitu. Japokuwa anasema mkubwa akosei. Tudo baba. Mimi nakuheshimu sana. Tena sana. Lakini nimekuwa sina amani kwa hicho ambacho kinaendelea. Una maana gani Tudo? Kila ninapopita ni Tudo. Kwa nini? Nimekuwa kunyoshewa vidole tu kila ninapopita. Hebu fikiria. Ni ndugu wangapi wamehudhuria katika harusi yangu? Hapana. Hakuna aliyehudhuria. Ni marafiki wangapi wamehudhuria katika harusi yangu? Hapana. Sasa kwa nini unaliendelea kuliendeleza hili swali? Tudo. Kufahamika kwa Hansi, kunyoshiwa kwa wewe vidole, mimi naona visikuumize kichwa. Mapenzi ya kwangu mimi na wewe mtoto wangu na baba yako Hansi. Hapana mama. Unakosea. Tena unakosea sana. Siwezi kuwa nadhalilika kwa kiasi hichi. Yaani Hansi anajulikana. Tabia zake, mienendo yake. Never. Siwezi kumuita Hansi baba. Tudo. Nimeshasema mapenzi ya kwangu mimi na Hansi nyinyi hayawahusu. Kitu gani lakini? Nimeshasema mapenzi ya kwangu mimi na mume wangu Hansi sitaki muyaingilie. Kitu gani jamani? Lakini dada, hivi uone aibu mtaji jinsi unavyokuongelea dada yangu? Najua umeongea kwa mapenzi, lakini nimeshasema uwe mwanzo na mwisho. Sitaki mumfuatilie mume wangu. Tena nenda kawaambie kabisa. Tena kawaambie
Mchezo wa kukaa kumzungumzia mume wangu sitaki. Tena waambie wakome. Mkitaka kunijua kama mimi ni ndugu yenu, basi mtanijali. Hamkutaka kunijua kama mimi ni ndugu yenu, hiyo shauri yenu. Mtajua nyinyi, ila mapenzi ya kwangu mimi hayawahusu. Hamjui na ananipa nini mimi yule. Hamjui nimempendea nini mimi Hansi. Tena naomba mtulie. Mtulie ndugu zangu. Sijui umenielewa kwa? Nimekuelewa dadangu, na kama mimi nitakuwa nimekukosea basi naomba nisamehe tu. Maana ongea kwa heri tu, sababu nakupenda ndugu yangu. Najua kabisa fika umenikosea na nimechukia. Sipendi. Rahma! Hebu choa. Pale mezani kwangu kuna shilingi 20,000. Naomba kachukue shilingi 10,000. Mpe huyu afanye nauli. Sawa dada. Asante sana mpenzi wangu. Ni lazima wewe unisumbue. Sinajua mimi nakupenda. Na leo sisi tutakula nini? Kikweli leo nimemisi sana ndizi utumbo. Kazi yangu hii nikimaliza katika mwezi huu kuna pesa kidogo naweza nikaingiza. Nataka nikuchukulie gari mpenzi wangu. Kweli? Asante baby. Nataka nikuchukulie gari ili na wewe muda ambao unakaa nyumbani usiwe bwaji. Kama unataka kutoka, unaweza kuchukua gari ukatoka.